Jumla ya majina 674 yalipendekezwa na wananchi, ikiwemo jina la Koplo Stella Limo, mtendaji wa dawati la jinsia na watoto kutoka wilaya ya Nyamagana. Afande majina 117 ndio yalipitishwa na makamati ya mwanamke kinara awards, ikiwemo jina la WP 11594 Koplo Stella Salvato Limo, mtendaji wa dawati. Majina hayo afande yalipendekezwa katika sekta hii ya ustawi wa jamii yalikuwa matano, ambapo na askari wetu Koplo Stella Limo alikuwepo. WP Koplo Stella Salvato Limo alitangazwa mshindi na kukabidhiwa tuzo kutokana na kuonekana kufanya vizuri kwa kura 10,000 ambapo alipigiwa na wananchi, ambapo alifanya vizuri katika kipengele cha ustawi wa jamii katika kutoa elimu na kuyafikia makundi mbalimbali ya wananchi na kuleta matukio ambayo ni chanya, matokeo chanya. Interview na majaji alifanya vizuri. Kazi zake halisi ambazo amekuwa akifanya kupitia kitengo cha dawati la jinsia na watoto katika utoaji wa elimu ya ukatili na kuwafikia makundi yote katika jamii na kuleta matokeo ambayo ni chanya katika jamii na makundi mbalimbali yamekuwa yakimwalika, ambayo ni watu wa serikali, taasisi zisizo za serikali na wananchi kwa ujumla wake. Kwa hiyo afande Koplo 11594 Koplo Stella Salvato Limo alikabidhiwa cheti cha ushindi wa tuzo hiyo kwenye kipengele cha ustawi wa jamii, cheti cha ushiriki wa tuzo za mwanamke kinara awadi 2026. Kwa afande, naomba akabidhi tuzo kwako ya mwanamke kinara ustawi wa jamii kwa kanda ya Ziwa na Magharibi kwa mikoa 8 msimu wa 6. Kwa tumepokea vyeti pamoja na tuzo yenyewe. Vyeti vimeambatana na tuzo. Sasa ni kwa nini tumeamua tuvipokee sisi sasa kwa utaratibu huu? Ndio mambo ya msingi ambayo nataka niyaweke wazi hapa. Tumeamua kupokea kwa sababu zifuatazo. Askari huyu yupo kwenye kitengo cha dawati linaloshughulika na makosa ya kijinsia na watoto wanaohusika na kuzuia matukio ya ukatili. Kama ambavyo mnafahamu, matukio ya ukatili yanaambatana na matukio ya kijinai. Kimsingi matukio yote ya ukatili ni jinai, ni uhalifu. Dawati hilo limekuwa na mchango mkubwa sana katika hiyo dhana ya kuzuia uhalifu, ambalo madawati hayo yanakuwa chini ya mpango wa Jeshi la Polisi, mkakati wa Jeshi la Polisi wa kuishirikisha jamii katika kuzuia, katika kudhibiti matukio mbalimbali ya kihalifu. Sasa nilipenda niseme hivi, kazi hiyo ambayo ipo katika eneo hilo la dawati inafanyika vizuri katika mkoa wetu. Askari hawa wamekuwa wakisikiliza maelekezo, wanakwenda kutoa elimu na kuchukua hatua mbalimbali, hali ambayo imesaidia kwa kiasi kikubwa kuendelea kuwekwa wazi kwa matukio ya kikatili. Matukio ya ukatili yanapowekwa wazi, jamii inaelewa, inajifunza kupitia tukio na inabadilika. Katika kutoa hiyo elimu, askari wetu hawa wanaonekana. Unapokwenda kutoa elimu kwenye shule, wanafunzi wanakuona. Unapoenda kutoa elimu kwenye soko, kwenye makundi mbalimbali, watu wanakuona. Na watu wakiona, wanatambua mchango wa yule askari. Sasa wakazi wa mkoa wa Mwanza na Mara pengine wametambua mchango wa askari huyu, anaofanya kwa kujitoa, anaofanya pasipo kuchoka, anaofanya kwa kutekeleza wajibu wake ipasavyo. Wananchi wametambua. Ndio maana sasa kwa kutambua huko wananchi wamekuja sasa na utaratibu, wameona wamtambue na wampe zawadi hii ya tuzo. Sasa
Ndio maana mmeona sasa leo tunampigia makofi, kwa sababu kazi yake imeonekana, na sisi kazi yetu ni kuhudumia wananchi, kulinda raia na mali zao. Sasa wale tunaowalinda na tunaowahudumia wametambua mchango wa Corporal Stella Limo katika kutekeleza majukumu yake ya mpasavyo. Sasa hiyo ndio sababu leo inatufanya tumpigie makofi mpaka 320 na ngapi? Makofi 321, na ndio kitu kinachotufanya leo hii sisi wote tufurahi, sababu askari huyu ametimiza wajibu wake wa kazi. Sasa nipende kusema yafuatayo kwenye tukio hili. Sisi Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza tutaendelea kuwatambua askari wanaofanya vizuri, na tutaendelea kuwasaka popote pale walipo ili tuweze kuwapongeza, ili tuweze kuwa recommend kwa kazi yao hiyo nzuri ambayo wanafanya. Kwa maana hiyo, ninawataka askari wengine, kila askari kuwajibika ipasavyo katika eneo lake la kazi, kwa kuwahudumia wananchi inavyotakiwa, kwa kuwahudumia wananchi inavyopaswa, kwa kulinda raia na mali zao inavyopaswa. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu tunataka tuwe na taasisi ambayo inaheshimika, Jeshi la Polisi, tuwe na taasisi ambayo pia inapendwa na wananchi. Lakini pia napenda nimpongeze yeye mwenyewe binafsi kwa namna ambavyo amekuwa na weledi na kwa namna ambavyo amekuwa na uelevu wa kupeleka kile alichokuwepo nacho kukipeleka kwa jamii. Hakika amekuwa ni mfano bora. Ninaamini uwezo huu amepewa na Mwenyezi Mungu, lakini pia amejengewa uwezo pia na viongozi wake. Kwa kama alivyoongea Afande Kamanda, nimtaki tu Corporal Stella kwamba tuzo hii iwe ni chachu ya kuendeleza kile ambacho ameonyeshwa kwenye jamii. Naelewa Stella ugumu aliyoupata hadi kufanya jamii ikamwamini kwanza kwamba huyu askari yuko vizuri, wakamchagua kushindana na watu wengine ambao ni raia, ambao wana makampuni yao, ambao wana mashirika yao. Mtu wa kawaida anaweza kufikiri kwamba hii tuzo milele mama. Tuzo kupitia ustawi wa jamii ni tuzo ngumu sana. Kuna kesi za kubaka, kuna kesi za kulawitiwa, wazazi wanapitia kwenye maumivu magumu. Ufanyeje wale wazazi waamini ile huduma yako ni bora? Wale wazazi wakuchague, wale ni wazazi wa kuone kwamba wewe askari ni bora. Stella, umefanya kazi kubwa mno. Kwanza kabisa ningependa nitoe shukrani zangu za dhati kwa mkuu wetu wa Jeshi la Polisi Afande IGP, lakini pia nikushukuru kipekee afande wangu, kamanda wangu, RPC wangu, DCP Wilbrod Mutafungwa. Wewe sio kamanda bali ni mlezi, nitaelezea hicho kipande. Lakini pia kwa nafasi nyingine ya kipekee zaidi na zaidi, nikiongelea hichi naweza hata nikatoka na machozi ya furaha, kwa afande wangu, mlezi wangu, mwalimu wangu, mtu ambaye ananishikia tochi nikiwa gizani, afande wangu OCD, Afande Sodoka. Mchakato huu, viongozi wangu pamoja na askari wenzangu, haukuwa mchakato mrahisi kama tunavyoshangilia sasa hivi hii tuzo. Ni mchakato ambao ulikuwa ni mgumu sana, tena zaidi ya sana. Kwa hiyo ilihitajika pia hata viongozi wangu kwa nafasi zao za kipekee waweze kujitoa, na huwa namuelewa zaidi, na ninapokuwa ninafanya naye kazi huwa namtazama. Kwa mfano, ninapozunguka naye kwenye mikutano mbalimbali, nikiwa natoa elimu, nikiwa naongea, huwa napenda kumtizama. Uso wake huwa unaongea kwa kile ambacho wewe unakiwasilisha. Ukiongea kitu ambacho anakiona kabisa hapa ni wrong, kuna macho yake fulani huwa anaangalia. Lakini ukiongea kitu ambacho pia kiko smart, anaona yes, askari wangu amefanya vizuri, kuna namna ambavyo kichwa chake huwa anakibendi. Kwa hiyo hilo pia limechangia kuniongezea morali katika uwasilishaji wangu wa mada. Kwa hiyo ninapokuwa naongea huwa na concentrate pia kumwangalia.
nikimwona ametikisa kichwa chake nasema yes, ngoja niendelee kuongeza nondo nyingine. Kwa hiyo afande wangu kipekee, pia na wewe una mchango wa kunijenga hivi nilivyo, na leo hii jamii ikaweza kunikubali na kunielewa. Kwa hiyo kipekee kabisa pia nawashukuru wenzangu wa ofisi yangu naofanya nao kazi, akiongozwa na inchaji wangu afande Pili. Namshukuru sana, amekuwa pia akinipa maelekezo ya mara kwa mara. Niwapongeze pia kipekee sana watendaji wenzangu wa dawati, mmenibeba pakubwa kwenye hili, lakini pia mmelibeba jeshi la polisi pakubwa sana kwenye hili.